nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema na uzima katika kipindi chote ambacho tumefanya kampeni hapa katika karibu wiki mbili. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote, chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wake taifa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Paul Magufuli, pamoja na wanachama wote, viongozi wa ngazi mbalimbali, pamoja na wananchi wa jimbo hili ambao pamoja na mambo yote tulishirikiana nao katika jambo hili kwa muda wote ambao tumekuwa kama kampeni. Lakini la pili, niwashukuru kwamba tumefanya kampeni za kistaarabu, tumemaliza salama, watu wetu wakiwa wamoja, wakiwa na mshikamano, lakini kubwa zaidi jimbo letu limeendelea kubaki na amani kama ambavyo limekuwa likifanya wakati wote. Baada ya kutangazwa nafasi hii, namshukuru Mungu kwamba uchaguzi sasa umeisha. Yako mambo ya msingi ambayo tumekubaliana na wananchi kuingia nao mkataba, kwa sababu kazi ya chama imeshanipa bendera, imeshanipa nafasi, na wananchi wameniamini, wamenipa kura. Kwa hiyo deni limebaki kwangu kwamba yako mambo ya msingi ambayo tumekubaliana kwenda kufanya. Na katika mambo yote ambayo tumekuwa na mambo mengi, lakini tumeweka vipaumbele vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, swala la maji. Matatizo kubwa la maji katika jimbo hili, maeneo mengi ni kame. Mpaka sasa hivi kuna maeneo ambayo mifugo inakaa mpaka siku mbili hawajanywa maji, na wakati mwingine akina mama wanaamka usiku na kutafuta maji. Kwa hiyo ndio kipaumbele chetu namba moja ambacho sasa naenda kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba walao kwa kiwango fulani jambo hili linapatiwa ufumbuzi. Lakini jambo lingine ambalo kwa kweli ni ajenda yetu ya kudumu ni swala la migogoro ya ardhi katika jimbo hili, ambapo maeneo mengi yameporwa, hayako kwenye mikono ya wananchi, na bahati mbaya sana watu wenye maeneo makubwa katika jimbo hili kwa miaka mingi sasa, zaidi ya miaka 20, wamekuwa wakilindwa wakati mwingi, na wananchi wamekuwa wakipata shida sana na migogoro hii, na wamefika mahali tulikuwa na migogoro mikubwa kati ya wananchi na wenye maeneo hayo. Kwa hiyo hii ni ajenda yetu kwamba lazima sasa migogoro hiyo ipate ufunguzi, tubainishe mipaka na kusaidia wananchi wetu wapate ardhi waweze kutumia kufanya kazi. Lakini ajenda yetu kwa kweli ushindi wa 95% ni ushindi wa kihistoria kwenye chama chetu katika jimbo la Monduli. Sisi tunafurahi sana kwa sababu inaonyesha namna gani wananchi walivyotusikia wakati tunafanya kampeni. Kampeni yetu kwa kweli haikuwa ngumu kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya siasa za maendeleo. Hatukufanya siasa za kumchafua mtu, hatukuwa tunadanganya, hatukuwa na vijembe. Sisi tulijikita kwenye kujua changamoto za wananchi na kutoa ahadi za kutatua changamoto hizo. Lakini vile vile lazima mjue kwenye mazingira ya Masaini maamuzi ya siasa ni maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana mtaona kwenye baadhi ya kata wapinzani wetu wamepata kura moja. Watu wengine wanaweza wakashangaa kwamba inatokeaje. Ni kwamba Wamasai wanafanya maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo kwa sababu walishakubaliana na ajenda ya Chama cha Mapinduzi, wameshatuelea katika kampeni, na ndio maana tumewagaragaza vibaya sana wapinzani wetu. Lakini kitu cha pili ambacho kimefanya siasa yetu au kampeni yetu iwe rahisi na hatimaye wananchi kutupa kura ni kwa sababu ya jitihada ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya 5. Ukiuza matendo ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ya maendeleo ndani ya miaka mitatu, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo kila mwana Monduli alikuwa anatamani aungane na timu ya ushindi. Kwa hiyo nasema sisi ni ushindi wa kihistoria, ni ushindi wa kishindo, ni ushindi ambao inaonyesha namna gani wa Tanzania sasa wameamua kuachana na siasa za udanganyifu, siasa za matusi, na kuingia kwenye siasa za maendeleo. Kwa hiyo Monduli ametuonyesha njia, naamini majimbo mengine ya kaskazini ambayo yalikuwa yako nyuma, yako upinzani, najua sasa wameona mfano. Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, na chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia, chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi, piga simu nambari 0652-8351-23 au 0766-348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita. Oh yeah, World Spring Primary School. Kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara, kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755-666-677 au 0756-141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako. Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea. It's in there again. The overhead over the bar.